Kwa hiyo mimi nimefika hapa kijijini nahitaji kunyanyua mjengo mkali. Kwa hiyo wameniambia kwamba wewe ndo mtu ambao unaweza kunipatia tofali. Yaani ni hapa kwangu ni hapa. Yaani umefika. Haja kudanganya rekorekazi. Yeah. Amekwambia ndio jamaa mwenye macho makubwa. Bahati Bokoko. Yes. Ni mimi hapa. Bokoko. Anaitwa Gaivo. Yeah. Sawa yule jamaa. Yaani ni mimi hapa. Sawa. Nahitaji basi nahitaji angalau kama kilo 6 hivi. Kena sita? Yeah. Yo, yani hapo umepata. Tofari unataka za aina gani? Kuna za boroko, kuna za kufyatua, kuna zile za kuna nhe, za kukaanga kwenye mafuta ya taa. Sihitaji broko, nahitaji za kawaida zile. Za kawaida. Ukaona bwana, kenta sita bwana, kila kenta moja shilingi 50. Kila kenta moja 50, kenta sita itakuwa. Okay, sawa. Yani bwana, hiyo hera inabidi nipatie hizo kenta sita na zikuletea sasa hivi. Sawa, ungereta. Ungereta then ukafika. Kwani unataka ujenga wapi? Niko ukiteremka na hii barabara, niko pale chini kwa nyamkazi pale. Aha. Pale ndo nimeona msingi mpya pale. Ndo nimeweka. Mwanangu umejenga nyumba kubwa, umejenga nyumba kubwa sana. Nilikuwa nimekadiria matofali lakini yameshindikana. Nyumba ya wazungu, nyumba ya wachina. Mambo yaende sawa. Sawa wao sajara, sawa. Kuhusu hizo na nehe, hizo kujenga, kutafuta tofali. Kwangu umetoboa. Mimi ndo bahati. Pake jojeni. Sawa rafiki. Ninakupatia hizo tofali. Nimekea laka sana. Bwana mimi nataka kuondoka, sawa. Nitakuletea. Leta hizo tofali, mimi hela utaikuta. Mose wazi. Usijali. Ni kiasi gani? Kenta sita. Ni laki sita. Ni laki sita. Wewe usijali. Ni laki tatu, sorry. Kenta sita, laki tatu. Sawa. Sasa mama umesahau njia. Nenda tu. Yaani hapa, unajua nini? Yaani pesa. Sawa. Yaani mkono wangu unawezaga pesa. Pesa tu. Brother, vipi salama? Flash hiki ndio. Kiaina ndio ndio. Sablaza mimi nilikusikiliza muda wote. Wapi? Hapo hizi nilikusikiliza mimi nilikuwa niko na kula zangu pale nini na funika kucheki. Kwa napiga mchongo fulani hivi. Sawa. Basi tunahitaji tofali brother. Nahitaji tofali. Yule anamaita nani? Bahati Boku. Bahati. Bila acha naye brother usiniambie mambo ya Bahati Boku. Kusema nini? Unahitaji tofali. Nahitaji tofali. Basi flash full stop zeazea. Ndio. Mimi nauza tofali kwa bei nafuu kabisa ni. Bei tofali yule kakwambia 50 mimi nazunga kuuzia hata shilingi 10,000. 10,000? Ndio. Alufu teni blaza, teni sauzani. Elfu kumi. Moja, mbili, tatu, mpaka kumi blaza, nina kuzia. Acha. Pesa, kwa hiyo naweza ni kazipata mda gani kwako? Anytime, mda wote. Mda wote? Kuna na tofali ya aina zote, kuna za kisasa, kuna za nye blaster, za nye jumla. Sihitaji hizo za blaster, nahitaji za kawaida. Basi flash hizo. Sawa, zile nye kundi. Alufu teni hizo. Niletee kwangu ni pare hivi. Haya basi poa sasa. Niletee. Huku hivi usirudi tena. Naomba urudi huku hivi afu baadaye ninakuletea tofali zako mpaka nyumbani. Sawa, sawa. Nakusubiri. Nakusubiria. Haya basi rudi sasa.
mwanangu ule mchango? Ndiyo. Si nikamaliza chapu. Eh, sawa. Mbona si... Mbona si... Wa blaze, kwanza nijue chango kwa... Sawa, nilikuambia, nilikuwa nahitaji, kenta moja? Bukuteni mwanangu. 10,000, kenta moja, gari kwa api? Gari kwa api? Gari. Na, ya matofali? Nitoka mimi nanunue gari, ha? Ah, nikuuze matofali, nikuuze na gari. Nilisema kenta moja, so ameniambia kenta moja 50,000. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji matofali hayo. Basi mimi nimeleta 10,000 kwanza hapo kwanza nigeishie alafu baadaye ndio nifuatie. Sasa iko. Mimi naenda kuipa 10,000 kwanza alafu nifuatie ile gari. Iko wapi matofali yako wapi? Matofali ninayo gari. Yako. Haya hapa kizazi kipya. Haya hapa. Sasa mimi nilisema kenta ina maana unaona nimejenga hii nyumba. Lakini sasa sio tafari hizi. Sasa hii tafari zita. Kwanza mwanangu nachoka, ni mwanangu mzigo wako. Shall finish up. Nishe changu niende. Kwa hiyo umeniletea tafari hizi. Na kuniharibia muda na kufanyaje ba? No, nenda, nenda. Yaani sasa zinisaidie nini? Kwa hiyo unaona hii ni gari, hii ni kenta. Oh, blaze. Hii ni gari, hii ni gari. Blaza, nimeharibu muda wangu. Muda gani umeniletea tofali hizi? Basi nipe 10,000 yangu. 10,000 gani? Mimi sina hela kuharibu. 10,000 gani nitakuletea? Basi naomba 10,000 yangu niondoke. Sina hela ya kuharibu. Naomba 10,000 yangu blaza. Subiri. Mimi nilikwambia tofali, sawa? Blaza, hii basi. Sasa mimi nilikwambia tofali. Naomba 10,000 yangu. Subiri nikueleweshe. Nilikwambia. Nilikwambia subiri niache kwanza nitafute hela. Niache nitafute hela. Niache nitafute hela sasa. Niache nitafute hela. Ngoja nitafute hela nikuletee. Wana watu wengine bwana.